Nakuomba mara moja. Niko na ofisi yangu hapa kidogo. Wacha nijitahidi. Samahani mara moja. Habari gani? Salama mama. Asante. Karibu. Sasa. Tia sana. Sasa kilichonivutia na kuniharibu akili kabisa kuniharibu saikolojia yangu ni Lota. Umenivuna haki ya Mungu. Kwa hiyo tunafanyaje dada? Sababu mtu akishatokea akakupeleka kwao ni jambo moja zuri kwa mtu. Na jinsi mtoto alivyompita na hilo lakota tawi la mti ndo nachanganya kabisa mimi ndo nauliza roho yangu wewe mtoto wewe unauliza roho. Yaani walau nipatika nafasi Basi dada, nisiwe mwongo mimi nilikuwa nimevuma jiwe na wewe. Basi wewe nenda tu endelea na safari. Haya kaka poa kazi njema. Ila nisiwe mwongo ese. Umebeba. Hebu umebeba hilo lako ta. Tangazo. Ah, mimi kazi siendelee kufanya jamani. Bora afanyake kazi watu wengine. Kama unakutana na watu wamebeba jamani, Mungu kakupatia kila kitu. Hivi wewe ni nani?